Anko Vicky Records. Ilikuwa ni kama ndoto kumpata mpenzi Rodam. Asante Mola kwa kunipa nafasi ili nijeleze kwa mpenzi. Moyoni inauma japo furaha ninayo, kila wakati namfikiria dadake Wycliffe. DJ Sani, mpenzi nakutuma nyumbani kwa wazazi wetu, wapase habari kuhusu mafanikio yako. Waambie Anko Vicky amewasalimu sana, waeleze kuhusu mpango yetu ya ndoa. DJ, nimejitahidi sana na kubwa zawadi umpeleke mama Wycliffe Asman. Mwambie jinsi navyompenda na nitamtunza vyema. Naomba Mungu amjalie mazuri nipate kumjua. Natia bidii kazini, nikifanikiwa nitawatembelea. Niambie waliko wazazi, hata kwa miguu nitafika. Japo nimenyamaza sana, usijitie wasiwasi. Moyoni nimekupenda na kuhitaji kama mumeo. Naomba Mungu anipe hekima na busara. Mke apigwe kwa fimbo, bali utunza kwa hekima na upendo. Natumaini kijana wetu yuko mzima. Mtunze mtoto vyema na upende kama nafsi yako. DJ Msanii, napanga safari tupate kujuana. Msichana kinipenda msimkataze na vikwazo visiwe vingi. Nimeapa nitawatunza vyema kwa upendo na heshima. Ahadi ni deni, sitamdhulumu wala kumtesa mpenzi Roda. Nimechelewa sana mpenzi, na kuomba utulie na uzidi kuniombea Mola. Nyumbani ni mbali lakini kwa majelewa nitafika. Mavazi nimekununulia kama zawadi takuletea. Wale wenye moyo wa unyama wasiopenda warembo watashtuka watakaposikia Anko Vicky amekuwa mchumba wako. Itakuwa ndoto kwao wakiona baraka za Mungu kwetu. Anko Vicky Records.